Praise the Lord. Amen. I am not scared. Sit down, Rob. But give me this mountain. Lakini nipatie mlima. Give me this trouble. Nipatie shida. Allow me this discouragement. Nikubalie nipitie katika kufunika moyo huu. This challenge is nothing before me. Haya mambo si kitu kwangu. If only the hand of the Lord. Kama mkono wa Bwana. If only the hand of the Lord. Kama mkono wa Bwana. Not the hand of my husband. Si mkono wa mke wangu. Not the hand of my wife. Si mkono wa mke wangu. Not the hand of anybody else. Si mkono wa mtu yeyote. If only the hand of the Lord. Lakini mkono wa Bwana. Hallelujah. For us to overcome, brethren. Kwetu sisi kuingia kuendelea. We need to connect ourselves to the hand of the Lord. Tunahitaji kujishika. For how long? Ni kwa muda gani?